Mambo vipi mtazamaji wa Stein TV? Leo tena niko na vijana kama kawaida yangu kuwaletea mada za kijanja, mada pendwa katika pindi langu la Kijanja Stars. Nimekuja kupiga story na wadau wa burudani, utawasikiliza hapa kipi nimewaletea leo na majibu yao yatakuwa ni yapi. Kaka, mambo vipi? Poa, kwema. Wema. Kwa upande huu mbona kama vile mnaangalia barabarani, mnawaza nini? Tunawaza mambo mengi sana. Wala kalaka naweza kusema unawaza nini? Unawaza nini? Hela tu. Kaka kule hata mimi nawaza hela tu. Okay. Kwa mfano swali la kizushi nikiwaletea, kati ya mapenzi na pesa, kipi kipaumbele chenu? Kwa kweli pesa kwanza. Kwa nini pesa sio mapenzi? Kwa sababu bila pesa huwezi kupata mapenzi. Kwani hawapo wale mabinti anasema mimi baby nimekupenda bila hata bila pesa mimi niko na wewe, nitaishi na wewe milele. Hicho kitu hakiwezekani. Hamna, huyo anakuwa kuna kitu fulani anakuwa amekuja kufuata kwako. Cha kwanza anaweza kuwa amekutamani au kitu kingine anaweza kuwa amekupenda ili kumuumiza mtu fulani. Na mabinti wanatamani sana na pia wanatongoza na kutongoza, sio vijana tu, sio wanaume tu ndio wanaotongoza. Hata mabinti pia wanatongoza. Wewe ulishakutokea mara ngapi? Mara 4. Kaka anadai kipaumbele chake ni pesa. Kwa upande wako kaka? Pia kipaumbele changu mimi ni pesa. Kwa nini pesa? Nikiwa na pesa naweza nikapata hayo mapenzi. Kwa hiyo mapenzi na pesa, kwanza pesa alafu mapenzi baadaye. Sahihi kabisa. Kwa huku tena? Mimi bora pesa. Yaani kila mtu anadai pesa. Kaka pale? Hata mimi pesa. Kwa nini pesa sio mapenzi? Pesa sio mapenzi kwa sababu pesa ni hela, sawa? Ni hela tunayobadilishana baina yangu na au ya kwako, sawa? Lakini mapenzi kwa kweli yani mapenzi ni ile mfano, yani sio nisemeje, unajua mapenzi na maana nyingi sana. Mapenzi ni baina yangu mimi na wewe ambapo tunakutana. Tunakutana kimwili, naweza kusema hivyo. Tunakutana kimwili. Hivyo hivyo yani. Ndio. Kwa upande wako kaka, ikitokea mpenzi wako amekuja na milioni 2, akakwambia baby chagua kati yangu mimi na hizi milioni 2, utachagua nini? Utachagua nini? Binafsi nitamchagua mpenzi kwanza, kwa sababu hizo milioni 2 zinatafutwa. Wakati mara kwanza umedai pesa, alafu sasa hivi mpenzi. Mbona ueleweki? Inategemeana yani hapo shoti inategemeana ni wakati gani. Okay, ni shoti naweza ngasema hivi, pesa obviously ndio kipaumbele, pesa kwanza. Ila hizo milioni 2 siwezi kuzifananisha na mpenzi. Na huyo mpenzi kwanza inategemeana ni mpenzi gani. Maybe inaweza kuwa ni date nice siku moja maybe. Ila kuna yule mbona unaona kabisa kwamba huyu niko kwenye malengo naye. Kwa hiyo siwezi kuacha eti nichukue milioni 2 nimwache mpenzi, haiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kaka, kwa upande wako? Mimi bora pesa. Na hata kama akija mpenzi na pesa, nitachagua pesa. Kwanza mapenzi ni nini? Mapenzi ni mahusiano baina ya watu wawili, wa kiume na wa kike. Ndio hivyo. Kwa hiyo ikitokea mpenzi wako kasema hivi, ninaweza kuishi na wewe bila kunipa kitu chochote, wewe utaona hicho kitu ni sahihi? Na kwa nini achague hivyo? Wapo wanaotaka hivyo, kwani wazee wa zamani waliishije? Kwa vyovyote vile atakavyoamua. Ila mimi nitatanguza kwanza pesa, maana pesa ndio kila kitu. Usizokuwa na mpenzi ile usio na pesa, baadaye mpenzi akakukimbia akaona umsaidii chochote. Eti kaka, kwa upande wako tunaona siku hizi vijana wengi wanapenda sana kutoka na mishangazi. Sijui wanakuwa wanatafuta nini? Wengi wanatafuta pesa. Kwa hiyo ukideti na mshangazi pale unakuwa unatafuta pesa. Unakuwa unatafuta pesa, ndio hivyo. Kwa hiyo wewe kipaumbele chako ni kipi? Mimi ni pesa tu, natafuta pesa. Unaweza kuwa na mpenzi lakini sasa huyo mpenzi hajui kutafuta pesa. Kwa mapenzi sio muhimu, pesa ndio muhimu. Kwa hiyo wewe bila mahusiano unaweza kuishi? Bila mahusiano unaweza kuishi vizuri. Ni ya kweli kaka? Kweli. Unamaanisha sasa hivi huna mahusiano? Kwa sasa mimi sina mahusiano kabisa. Kweli? Tokea umekuwa mpaka sasa hivi umri ulionao je, kuwa na mahusiano? Alishawahi lakini baadaye nikaona hayana maana yoyote. Kipi kilikupelekea mpaka ukachana na mpenzi wako? Hajui kutafuta hela. Kwa hiyo ukaamua kuweka mapenzi yakawa kipaumbele zaidi? Hajui kutafuta hela, kwa hiyo natafuta mtu ambaye atakuwa anatafuta pesa na mimi natafuta. Akileta mimi naleta, tunatumia. Kwa hiyo unamwambia nini mwanadada pale atakayetamani kudate au kuwa na wewe kimahusiano?
kwanza, yani wajue kutafuta hela. Kitu cha msingi ni hela. Maana mimi hata nitegemea tu peke yangu. Kuna muda mimi natafuta nakosa, lakini akitafuta akapata, anaunganisha, mimi naunganisha, tunafanya kitu. Eti kaka, kwa nini tunaona siku hizi mtu akishakuweka ndani anasema mimi sihitaji mke wangu afanye kazi yoyote? Huyo anakuwa amependelea, yani kipaumbele chake zaidi itakuwa ni nini? Huyo kitu cha kwanza na wivu. Sawa. Kitu cha pili, unajua wadada kama alivyosema mwenzangu hapo, wadada yani mdada akifanya kazi sawa na mimi nafanya kazi, siku nikikosa yeye akaleta, inakuwa fresh. Sawa. Lakini wadada sasa hivi, mdada sasa hivi yani akiwa na kazi sawa, akiwa na kazi sawa, akiwa na kazi alafu mimi sina kazi, au mfano yeye ana kazi ile inamuingiza kipato kuliko mimi, dharau. Kuna kitu kinaitwa dharau. Umesoma. Tunaona wadada wengi siku hizi wamesoma, wamejitafuta na wamepata pesa. Tunaona wanahitaji wanaume mbaya hawana kitu. Kwa hiyo yule mwanaume atakihitaji kudeti naye, yeye anakuwa na malengo yapi kwa upande wako? Sijaelewa swali kwanza. Yaani ikitokea tumeona kwa sasa hivi wadada walio wengi wakishajipata kuwa na, yani wakishapata pesa, wanahitaji kuchukua wanaume ambao wanawazidi maisha. Wewe unahisi yule mwanaume atakayekuja kudeti naye anakuwa anatafuta nini? Mwanaume mbaya atadate atakuwa anatafuta pesa moja kwa moja. Kwa hiyo yeye atakuwa na, yani kichompeleka sio mapenzi, ni pesa. Sahihi kabisa. Eti kaka, nikuulize kitu. Ndio naulize. Kwa nini unahisi wadada wa sasa hivi wanadeti na wazee? Moja kwa moja ukiangalia pale, yaani anakuwa anatafuta kunufaika mwenyewe. Yeye afati pale mapenzi. Kwa moja kwa moja ukiangalia anatafuta nini? Anatafuta pesa au anatafuta chochote kitu. Yaani leo. Eti kaka pale, kwa nini wadada wa siku hizi wanapenda watu wazima? Kwa sababu si wasumbufu. Sisi vijana ni wajanja. Kinoma noma. Kwani wazee si wasumbufu? Wazee si wasumbufu kwa sababu gani? Mzee ukimwomba hela vocha anakutumia 10,000 kwa sababu hizo stage ishazipitia. Lakini mimi hapa ukiniomba hela vocha, kwanza nitakuuliza unahitaji vocha shilingi ngapi? Utaniambia kiasi kadhaa. Nitakwambia bana, mimi hiyo kama umeniambia 7,000 mimi sina. Nitakutumia 1,000 kwa sababu mimi mwenyewe sasa hivi na majukumu yangu huku na huko, kwa sababu sijatulia na mdada mmoja. Sawa. Lakini hilo libaba hilo, sababu yule ni mtu mzima pia na familia yake, sawa? Ana ligeli lake limepaki pale. Sasa hatawaza chochote kwa sababu yashajipata. Sasa mimi ndo naanza kujitafuta afu nikutumia vocha 10,000. Ingia kilini hiyo. Kwa hiyo unataka kusema kuwa watu wazima hawana usumbufu, alafu vijana wana usumbufu. Kuna nyingi. Kwa hiyo nyie mna usumbufu zaidi. Ndio, mimi ni msela. Kwangu mimi naweza kusema mimi ni msela. Sawa, hiyo 10,000 nishaipigia budget kuanzia asubuhi hadi jioni ishaishi. Sasa mimi nitaka kama vile mwanachuo, unajua. Mwanachuo maximum yake kwa siku anatumia 10,000. Sawa. Sasa na mimi mwenyewe sio mtu mzima kama kusema kama nina kazi. Sawa. Lakini mtu mzima ashajipata. Baba, ndio maana anatembea kama amefunga mikanda kwenye tumbo. Kwa hiyo mpenzi wako anapitia magumu? Hamna apitia magumu. Kwa sababu nilivyo approach, sawa? Nilimwambia nitakachokuwa nacho tampa. Kama sina, atanivumilia. Umeona? Lakini sasa sio aniforce. Kama sina niomba vocha namtumia buku. Anatumia buku. Kwa hiyo atakiwa avumilie hali ulionayo. Avumilie. Kwa upande wako? Hata mimi naona hivyo, bora vumilie tu. Mimi nataka nikuulize hivi. Kwa nini wadada mabinti wa sasa hivi wanapenda kudeti na watu wazima? Kwa sababu watu wazima washajitafuta, washajipata. Ushaona, washatafuta hela. Kwa hiyo wanategemea kwamba akimfuata mdada atampatia hiyo hela. Lakini ndio maana inapelekea nyie mna deti na wamama alafu yani mmeamua kubadilishana. Ndio kama hivyo yani. Mimi nikifuata mtu mzima mama kama hivi ana hela, mimi naenda kufaidi, si unaona? Kwa hiyo wewe unaona ni sahihi wewe kutembea na mtu mzima anaweza kukuzaa ukamuita mama? Lakini unaona maisha ni magumu. Sasa sisi kufa na njaa kati naona kuna mama kula ananihitaji mimi alafu ana hela. Kwa hiyo hicho kitu unasema na kisupport, una support kutembea na mama yako? Mule mimi na support. Sasa kwa nini mwenyewe atembee na mbaba? Ndio. Kwa nini yeye mwenyewe atembea? Mimi nitashindwa nini? Anachoenda kutafuta huko, mimi anachoenda kutafuta huko, njia ni ile ile. Sahihi kabisa. Hata tukiangalia ile slogan ya Marekani ni money talks. Kwa hiyo yani sasa hivi the whole universe, yani sasa hivi tunadeal na hela kwanza. Yani tunadeal na hela kwanza. Na hakika 100% hata huyo mdada anaenda kudate na huyo swim baba swim nani angekuwa na hela asingemfuata.
Kwa hiyo yani ukipangwa pale na mama mwenye miaka 80, we miaka 25 ni sahihi. Lengo si ni kukiwasha na kiwasha. Kaka kule. Changami sio kwamba na support sana. Ila ukiangalia yani kiuhalisia kwa maisha ya sasa. Moja kwa moja ukiangalia tunafuata nini? Tunafuata pesa. So kwamba eti kila siku yule mama atataka ukiwashe, hamna. Ni mara moja anakugate shote kitu. Na unapita hivi na anapita hivi. Kwa hiyo kitokea yule mama anasema mimi kaka nataka nikuweke ndani, wewe unatulia? Natulia vizuri kabisa kama maji mtungini. Kwa hiyo mpo tayari kumbebesha mimba yule mzee kama ana uwezo wa kuzaa? Ndio, kwangu mimi niko tayari fresh. Kwa sababu hapo na heshima itakuwepo, kwa sababu hata kwa ananilea kama ile aiki, yani ni kama si wanavyosema kama sisi tunalea na washanga sasa. Sasa hapo heshima itakuwepo kuliko vile alivyokuwa ananitumia mwanzoni. Mwanzoni pale alikuwa ananitumia kama kiburudisho. Sasa hivi hapo tutakuwa sasa ananitumia kama mzazi mwenzie. Kwa hiyo upo tayari kuachana na mpenzi wako kisa mama? Hapo sasa unajua kadogo waka nako ni safi ila huku mtu mzima unakuta mambo da. Ndugu mtazamaji wa Stein TV, hayo ndio mawazo ya vijana. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Stein TV_TZ. Ulikuwa na mimi Mami D1, endelea kutufuatilia.